Adis. Oh, bueno. Safi, tú, kaka, nimekuja na shida na hela. Aya bwana tuachane na kwa sababu mimi ajaneta hii. Yeah. Tuanzetu tukacheck mechi. Ngoja asinchue kote. Ah, sweta kazi gani mwanangu jua kali. Tuanzetu. Cheche swaga na ujika mimi.
Nashukuru leo tena tumekutana. Vipi lakini? Sawa. Nzima. Nzima. Nambi, mama tena leo. Kuna jipya lingine unataka kunipanga kama siku zote. Bado mimi nakupenda bwana. Kabisa. Yaani sijai kudanganya wala kudanganya mwanangu. Mimi nakupenda sana, tena sana. Kwani nishakujibu, mbona bado unanikazania kazania? Unajua mimi na wewe tunabidi tuliziane. Mimi bado sijalizika, yani majibu yako bado sijalizika. Yani kuna vitu ambavyo naona kabisa unanipenda lakini kuna kama una goma goma. Hebu niambie tu. Hebu upende. Mimi wangu. Nishakwambia nitakujibu basi. Subiri basi siku ngapi? Siku ngapi nimesubiri? Kaka. Nitakujibu. Nitakujibu. Tulia. Sasa. Run. Chukua kabeji lako mwenzangu. Na wewe nayo umezoea kunirusha. Nitakulipa na wewe. Sio wanawake nyie mkoje. Nitakulipa pesa yako. Siku zote hizo mwenzangu. Nivumilie basi. Alo Mchaga vipi? Mama mwana, elangu mwana mchaga, wapi mpua mwana, nika elangu mwana.